Jamani, mmekaona katoto ka Vanessa mde? Katoto kako gudi gudi gudi. Sijakaona bado. Yani lazima tu katakuwa ni kazuri. Kwa sababu baba Marekani, mama Mtanzania. Kwa maana hiyo hapo mtoto lazima awe. Shombe shombe mtoto laini laini. Lazima. Hivi kwa mlio muona mmemuonaje? Nywele za singa singa. Haiwezekani bwana. Nasikia kamefanana na baba yake. Kama mapacha, kama mapacha. Acha. Kwa hiyo kana umarekani flani hivi. Jamani hili jambo hili ni la kumpongeza Vanessa. Kwa sababu kupata mtoto. It's a blessing. Kabisa. Kwa sababu sio kila mtu anaweza kujenga familia. Kwa hiyo hata hii kujenga familia hii ni nini? Kujenga family ni tena kubwa. Kwa mimi naona sisi kama wajomba kuna ulazima wa kufanya kitu chochote kwa ajili ya kumpongeza dada yetu jamani. Au kuna mjomba tayari ameshafanya kitu? Mjomba chumali kachinja mang'ombe. Safi. Japo mjomba Nchumari umefanya maamuzi ya haraka haraka hata hujatushirikisha. Una haraka ya nini? Kwanza nina furaha. Wote tuna furaha dada yetu ametuletea katoto ka Kimarekani. We. Mjombali wewe haufanyi chochote kwa ajili ya dada yetu? Tafanya party nyumbani. Hiyo yote kwa ajili yake. Hapo sawa. Alafu sasa kwa kuwa sisi ni mama wa yule mtoto. Huh? Eh. Sisi si wajomba. Hata mjomba ni mama. Hawajui hawa. Sasa sisi kama wajomba inabidi tumchagulie mtoto wetu jina. Na kwa sababu nikitoka hapa sinaenda kuongea na mama yake huko huko Marekani. Kwa inabidi niende na majina kadhaa ambayo wajomba tumeyapendekeza wenyewe. Jina la kwanza? Johnny Baka. Acha utani basi wewe. Taja jina fulani bila Kitanzania ambalo hata wa Marekani wakilisikia wanasema ya hizi ya Tanzanian. Jina gani? Ukude Simba. Jina gani ilo na wewe? Taja jina flani hivi ambalo zito ambalo hata shemeji ya kilisikia anasema ya. Mjomba Nchumari hebu pendekeza jina. Jina gani? Wajima. Uwe ni serious basi. Ndo majina ya kumpa mtoto wa Kimarekani kweli hayo. Nyi wa Kenya mnataka mtusaidie jina la kumpa mtoto wetu? Jina gani? Suzana. Ni wa kiume, we, dada yetu katuletea dume la mbegu. Sasa hiyo Suzana si jina la kike. Nye mtanichelewesha, acha mimi ni nani niende huko. Ila sasa, shemeji na yule mtoto ni wa Marekani hivi. Naongeaje nao hicho Kimarekani jamani? Good morning, how are you? Man, that's simple. Basi wamekwisha. Alafu we mjomba nani, kwa kuwa mimi naenda kuongea na mama yake, sawa. Wewe nenda kamuandae juksi, ili nikirudi naye niongee naye. Au acha mimi nikaongee kwanza na Jux. Basi wewe nenda. Jamani naenda Marekani sasa. Hata makofi na vigelegele kwa dada yetu jamani. Asanteni.